natoa pongezi kwenu viongozi wote mliomba dhamana kwa wanachama wenzetu na wana CCM wote ambao tulishirikiana kuhakikisha tunakipa Chama cha Mapinduzi ushindi. Lakini ndugu zangu, lengo kubwa la kuja hapa siku ya leo ni hii ratiba niliyoisema ya kuelekea sherehe za Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 49. Tunaenda katika sherehe hizi tukiwa tuna ushindi mkononi. Tumeunda serikali na ndio maana tuko na wenzetu hapa. Kazi yetu ni kuahidi kupitia ilani yetu hii ya Chama cha Mapinduzi. Tumeisema kila kona, kila mahala, wananchi wakaiamini, wakatusikiliza, wakalinganisha na sera na mipango ya vyama vingine, wakayaona aliyomo humu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba haya yaliyomo humu ni ya kweli, wanayaamini kwa sababu wanaishi. Na msemo unaosema kuona ni kuamini. Mambo mengi tumeyafanya kwa kiaona, na hatimaye hawakuwa na shaka katika kuichagua ilani hii na wawakilishi wetu tulipita kila kona nani. Kazi ambayo itakuja mbele yetu, chama na jumuiya kushirikiana na serikali, ni kuhakikisha yaliyomo humu sasa yanaenda kutekelezwa. Wenzetu watatangulia sasa mstari wa mbele kama tulivyokuwa sisi mstari wa mbele kwenye kuomba kura. Sasa tunapeana zamu, wao wanakwenda mstari wa mbele kutekeleza yaliyomo humu, na sisi tutakuwa nyuma yao kusimamia, kukagua na kushauri yale ambayo tunadhani sisi kienda tena mwaka 2030 kuwaeleza Watanzania tuliyeahidi tumetekeleza, na wao watasema naam, kweli mlioahidi mmetekeleza, na wataendelea kutuamini kwa mara nyingine tena. Tunapoenda kusherehekea miaka 49 ya kuzaliwa kwa chama, lakini tukiwa na ilani ambayo sasa tunaanza nayo upya, ilitangulia zeka, lakini tunajipanga nayo sasa kuanza nayo mwaka na hatimaye kwenda safari ya miaka 5 kuhakikisha yale yote ambayo wananchi walisema tunakipa Chama cha Mapinduzi ushindi, basi waweze kuja kuyaona kwa macho. Mkoa wetu ni moja kati ya mikoa michache yenye bahati, mikoa ambayo imebarikiwa misitu mingi sana, maeneo mazuri yenye uoto mzuri, ardhi nzuri. Sasa humo sisi kama Chama cha Mapinduzi chenye serikali ambayo ndio tunaipa majukumu ya kusimamia yale ambayo sisi tuliahidi na kuongoza nchi, serikali kwa mamlaka iliyonayo inakaa na kuratibu na kupanga namna bora ya kuishi katika maeneo yetu na mazingira yetu. Kwa watu 5 katika chumba kimoja, sasa hivi tumekuwa watu 10, tunatosha. Sasa hapo mnakaa, mnajadili kwa pamoja, mnawaza tubomoe ukuta, tuongeze chumba, tuweze kuishi kwa hewa nzuri na nafasi nzuri. Ni vitu vya kukaa pamoja. Kwa sisi Wanakasekese, sisi Wanatanganyika, sisi Wanakatavi, hayo tukiyazingatia, tunaweza tukaanza kupita katika maeneo na hatua mbalimbali ambazo zinaweza zikatuondolea migogoro na hatimaye tukajenga hoja ambayo itasikilizwa na viongozi tuliowapa dhamana, na hatimaye tukapata namna bora ya kuishi. Sisi kama chama, wajibu wetu ni mmoja tu, kuwasemea wananchi. Mimi kwa niaba ya Wanakasekese au ya wananchi hawa na wana CCM hawa, tunakushukuru sana. Msituchoke kutufikia,
na kutusikiliza na kututatulia changamoto tulizonazo.